sawa kabisa. Tiyari naona vikosi zote ziko uwanjani. Ishara kwamba muda si muda tutakuwa tunaingia katika awamu ya kwanza. Ikiwa siku ya leo kikosi cha Ulinzi Stars watakuwa wanakaribisha kikosi cha Vihiga United. Kikosi cha Ulinzi kama kawaida kimevalia sare nyekundu, kaptula nyekundu na soksi nyekundu. Ilhali kikosi cha Vihiga bila shaka wanapata bao la kwanza. Enosh Ochieng anacheka na wavu na kupatia kikosi cha Ulinzi Stars bao la kwanza katika kipindi cha kwanza. Enosh Ochieng anacheka na wavu. Ulinzi Stars 1 Vihiga United. Thank you.
atakuwa anatoka anaingia bila shaka Timothy Luda upande wa Ngoma, nguvu mpya huyu Ulinzi Stars.